our best time to continue learning together in the presence of God. Because the Bible says, my people perish because they lack knowledge. There's nothing good as listening from the throne of God. This is what makes us to live. As the Bible says in Matthew 4:4, that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from. So open your heart to receive from God. We don't listen with our ears. We listen with our heart. May your heart hear the voice of God. May your heart hear the voice of God. May your spirit, a lot of ministers of the gospel, it is a question that remains controversial, if I can use that term. It's a subject that remains controversial to many because of different interpretation of the scripture. Once again, we always refer our knowledge to the words of our Lord Jesus Christ so as to know what exactly God is saying. Amen. Hallelujah. So we shall be taking our subject from 2 Corinthians chapter 10, 3 to 6. We shall also have a reference in the book of Philippians 1, Matthew chapter 5, 43 to 48. Matthew 5, 43 to 48. And also we shall check Matthew 10, verse 16. Matthew 10, verse 16. All this is to enlighten us on a subject that many Christians have different opinions about. But I want us to learn as per what is revealed to me and what the Bible enlightens us to know. Amen. Christian, warfare. Hope you write it like that. Christian, warfare. Christian warfare. You can also call it our real enemy. Our real enemy. You can give it many names. Christian warfare, our real enemy, and so on and so on. First of all, we get to study from 2 Corinthians 10, 3 to 6. The Bible says, for though we walk in the flesh, we do not war against the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments. Okay? If I can write it down, it says number one, pulling down strongholds. Strongholds. It says casting down arguments. Arguments.
He also talks about number three. And every high thing that exalts itself against the knowledge of God, by bringing every thought, into captivity to obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. So, the question of Christian warfare, it seems to take a lot of concern in many Christians today, because there are those who have different opinions and thinking. There are those who believe our enemy is the one responsible for our misfortunes, our sicknesses, failure, and so on. We believe that our enemy is the one responsible for our misfortune, sicknesses, failures, defeat, and so on. You can name rejection, whatever, you can name them. We believe our enemy is the one responsible for this. So with that in mind, many of us, many of children of God, are fighting the issue differently. Prayer, especially through prayer, seems to be taking most of our time in prayer. If we go to prayer, we are fighting. If it is thinking, was it necessary, or was it especially designed to be so by God? The answer is no. The answer is no. Let me start by saying, our common enemy is not our neighbors, but Satan. Say, our common enemy is not our neighbor. It's not anybody, but Satan. Let's have that view, first of all. Let that message sink in your heart, that as a church, as a people of God, our common enemy, adui, shetani, si jirani, si rafiki, si mtu aliye karibu na wewe, si mzazi, si ndugu yako, si dada yako. Please get this message once and for all. Our common enemy is Satan. That is why the Bible says in 2 Corinthians that our battle is spiritual. Why? Because our enemy is a spirit. It's a spirit. Therefore, our weapons are not carnal, are also spiritual. Mishale yetu ni ya kiroho, because adui wetu ni shetani, na shetani ni spirit. Kwa hivyo lazima silaha zetu ziwe nini? Spiritual, sio physical. Uwezi piga shetani na mbuduki, no. Amoka. Lakini adui yetu ni roho, ni kiroho. That's why silaha zetu za kupita pia ni spiritual. Na inakupea mfano the same. Makao yote ya shetani chini. Mawazo yote. Thoughts, mafikira. Mafikira ni kitu kisionekana. Kinafanyika katika in the mind. A spiritual, you cannot see someone thinking. But it is termed as a weapon, or it is termed as an instrument Satan used to fight us. Thoughts,
thinking, evil against us, planning evil action, kinyume nasi, tumeya kanzo kwa jina la Yesu. Falme zote ambazo zimeinuliwa na shetani, tumezileta chini kwa jina la Yesu. Mahali anataka kujinua, tunashusha. Tunapigana na nani? Shetani, ambaye ni spirit. Let us go slowly by slowly. Okay? So the Bible says, and against knowledge, ufahamu zote, ama there is another thing, argument. Wewe katika spirit unasema, mwaka hii nitabarikiwa. Katika ulimwengu wao, because they can see in the spirit, kile unadikilia. Na wao wanasema, hautafanikiwa. Wewe unasema, nitafanikiwa. So inakuwa ni kama argument in the spirit. Kwa moyo unasema 2024 ni mwaka wangu wa victory. Shetani naye ufalme wake wanasema 2020 ka wa huyu mtu kuteseka katika spirit. Hizi zote tumeongea ni vitu zisionekana. Bwana asifiwe. Zinafanyika katika spirit in the hidden. So when we rise to fight our enemy, we don't throw stones. We don't aim at people as a reason and cause for our problem. But we aim our sword. Hebrews 4:12. The word of God is living, sharper than two-edged sword. So tukiamka katika roho, tunashika silaha yetu ya vita. Katika ulimwengu wa rohoni, tunachapa shetani na kumuleta chini. Bwana sifiwe. Because silaha yetu kama wa Kristo ya kupigana ni nini? Neno. Sema neno. Sema neno. Angalia. Na si neno hii iko hapa. Ukitaka kupigana vita vizuri ushinde, you don't use this. Because kuna watu wanachukua Bible, sa ile ya kuomba ndiyo anachukua Bible, anaanza kutafuta ile mstari, inalenga shetani adui yake. Anasema, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Maadui wote, munakuja. Hapana. You don't use this. That's why unaambiwa, soma neno, na umeditate. Hii neno uiweke kwa heart through meditation, na uiweke kwa mdomo through speaking, and also mind through thinking. Ile iko ndani yako. For the word says, say after me, for the word to become a sword must undergo process. So big time is tari ya kupiga shetani katika maombi. Atakuchenga kwa sababu anajua unatumia silaha ya mtu mwingine, si silaha yako. So atangojia saa ile utarudisha silaha kwa mwenyewe. Wakati utafunga Bible na urudishe kwa kabati ama kwa draw, saa hiyo ndio watakuja. For the word of God to become a sword, it must undergo process. Say process. What is the process? Number one, you read it. Say read. Okay. Number two, you think about it in the mind. So inaenda kwa akili. Number three, at this level, ukisoma, unaweka Bible chini. This level, unafuata ile neno umesoma, unaanza kufikiria, mpaka inaenda next process ya meditation. Inaenda kwa heart.
Amen. Sasa ikifika hapa, ndiyo inachangana na Holy Spirit at the heart. Because this is the room of God in John. Okay? The home of God or the Holy Spirit in the heart. 14:23 in John. In a mix with the Holy Spirit, now it becomes a sword. Armor, it becomes living word at this point. Iliyo ndani ya moyo wako sasa. Bwana sifiwe. Amen. This one, you don't need to take your Bible when you are praying to address Satan all situations. But you utilize the word which is right in your heart, inside what you possess. Kile uko nacho unaweza amka usiku bila Bible ukaanza kuzidownload kutoka kwa spiriti yako, unasitamka vile zilivyo, zinatoka kama mishale hivyo, against spirit, Satan and demons and all those forces. That is the best weapon. So for the word to become a sword to help, it must undergo process to become a living word. It is never living without the Holy Ghost. Holy Spirit gives the word life. John 6:63. Besu makofi mazuri sana. Besu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana sifiwe. So understand, our enemy is in the spirit. Ni katika roho. Na unaweza muattack katika spirit only if una possess neno ya Mungu ndani ya roho yako. Okay? So we have answered question number one. Who is our enemy? Tumesema ni nani? Satan. Na shetani ni nini? Ni kipepo, ni kiroho. Si mtu, not man. Si ule mtu unafikiria na kuwazia mabaya. Si ule mtu alikutukana. Si ule mtu alikuibia, ama alikufanyia hii, ama alikusengenya, ama alifanya hii, ama ile. Huyo si adui yako. Anaweza kuwa anatumika na shetani, lakini tukianza kupigana, atupigi ule mtu, tunapiga ile spirit. Mtu anaweza kutumiwa either na Mungu ama shetani, si ndio? Satan or God, depending atanyenyekea kwa nani. Because man is a free agent, spirit yake. Anaweza kukubali shetani, anaweza kukubali nani? Mungu. So kuna uwezekano akakubali shetani na akawekwa roho, spirit ya shetani, akawa anakuattack ama anatumika kukuattack. When it comes to fight this battle, please, watu wengi wanashikiwa hapo na shetani. Because the moment wewe unaanza kukimbizana na huyu mtu anaitwa John. John, tutaonana. Nimegundua wewe ndio unafanya nisifanikiwe. John, tutaona. The moment unaanza ku address the physical man, unasahau the issue enemy in spirit, huyo anakuwa ajafungiwa. So he will attack you the more. They can see wewe unakimbizana na mtu John. Lakini the more, if any man is being used by Satan to fight you, and wakati tunasema spirit, we refer to the spirit. Akikubali Mungu, basi anaitwa Satan ama agent wa Satan. Please, brothers, let us understand our enemy. And that question is answered so far. Let us move to question number two. How do we fight? Mtu aseme amen. How do we fight this battle?
Many people prefer to use prayer. Okay? Watu wengi uchagua kutumia nini? Yeah? Lakini, according to my revelation, the greatest weapon to fight Satan and all spirit is number two, our relationship with God. This is the greatest weapon to fight. We fight, demons fight. Inuka, tunashusha. Maybe kwa kusema, tunasema, I cast you down. I pull you down. Kila ma roho, kila mawazo, kila mitego, kila mipango, kinyume changu, kinyume na familia, nashusha chini. Sikatai. Prayer will work. It will work. Weapon to fight Satan is our good and mature relationship with God. Tell your neighbor, when you work on your relationship with God, God will work out your relationship with everything around you, including Satan. Why can't you clap for Jesus? Because you know, hii inaweza kuwa ni ya muda, for a short time. Unaingia prayer mountain. After 3 hours, unatoka. Okay, then what happens ukitoka? What do I mean? Man and God. Uhusiano wako ukiwa mzuri na Mungu. If you work out your relationship with God. About faith, remember the message. Yeah? Sundays ago. So it comes back to the same. Ukishughulikia uhusiano wako na Mungu, una make sure umeulinda kwa utakatifu, kwa kutetea, kwa maombi. Tani yako hapa. Vitu zingine zote ziko hapa. Mungu atadetermine uhusiano wako na kila kitu kinachokuzunguka. Wakati utashughulikia uhusiano wako na yeye. Yesu, makofi mazuri. Haleluya. Ata shughulikia everything about you. Ata uhusiano wako na pesa, Mungu atashughulikia. Uhusiano wako na watu, Mungu atashughulikia. Ukiwa mwaminifu na utetee uhusiano wako na Mungu, hata ondoa shetani karibu na wewe. Kumbuka Matthew 10:16. Somebody read. Matthew 10:16. Inasema aje? Simama usome kwa sauti ukiipata. Ninawatuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. So Mungu ataondoa shetani. Lakini ataweka ukuta. Thank you. You may sit down. Lakini ataweka ukuta na limit ya vile watakukaribia. Ataweka limit. Kwa sababu umetunza, lakini kuna mahali hawezi pita. Wanaweza bweka, wakabweka, lakini kuna limit hawatapita. Wanaweza kushtua, lakini kuna limit Mungu ataruhusu. This is the greatest weapon to fight Satan. Not only prayer. Glory to Jesus. So, instead of planning how to do this, do that, do this, do that. Kuandika verses zile zinapigana na shetani. Yeah? Just
tell God, nataka kuwa karibu na wewe. Nataka tu ushirika na wewe. Mungu, worship. Prayer, worship. Yeah. Usiende kule kubaya. Usinene mabaya. Usiwaze mabaya. Fanyia Mungu kazi. Maintain environment ya faithfulness na holiness. This will fight for you. Hata ukiwa umelala usingizi, watakuja lakini hawatafika. Amen. Because this is a man with covenant with God. Not just a relationship, it turns to a covenant. Not just a relationship. When your obedience to God grow, mature, it turns to a covenant that no demon can break. Give me some strings up, please. Strings. That no demon can break. Sema, nataka ushirika maagano na Mungu ambayo shetani awezi funja. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata ukitembea kwa barabara, make sure kuna connection. Connection. What is connection? Unajua ukisimama hivi na usikilize spirit yako. I mean it. Itakuambia kama una connection na Mungu. Our spirit talk. Roho inaongea. Conscience yako inaongea. Kama you are wrong, itakuambia, kumbuka vile umeharibu maneno. Jana umetukana, juzi umechapa mtu, umeibia ule, umekon. Sasa, shida. Conscience yako itakuambia. Lakini kama conscience haikujudge, utasikia tu, yeah, utasikia tu unafurahi bure tu, unachangamka tu bure tu. Because of that intimacy na spirit ya Mungu. At that level, no demon can cross that line. Wanaweza rusha mateke lakini hawezi fika. Bwana sifiwe. Hallelujah. So the Bible says, tumetumwa duniani hii ambayo sisi ni kondoo na tunazungukwa na mbwa mwitu. Yesu ndiye anajua kile alikuwa anamaanisha. That environment si mzuri, lakini hatutaogopa. Nakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa wakati. We thank God for his promise. At least you are not alone. You are with someone, walking with someone. Amen. Brothers and sisters, stop killing. Let us focus our battle to Satan, not people. Na ukifikiria awafai, awa wanakaa kama maadui, enemies. These are the people walifanya Yesu ashuke kutoka mbinguni. Awa watu wanaokaa ni kama maadui wa injili. Because, brothers, I think we are called to save, not to kill. Is it? I got a revelation yesterday that says many Christians are populating hell more than heaven by this. As I was meditating upon this word,
Wakristo wengi tunajaza watu kuzimu zaidi ya kujaza mbinguni. Because tutachukua mtu huyu anakaa mchawi. Tunasema maandiko inasema mchawi asiishi. Kuja hapa. In the name of Jesus, kufa. Na unajua kuna power in the tongue, kwa kinywa. So, by mistake, kama ule mtu alikuwa na living word, neno, kwa heart na kinywa, ukisema, I kill you in the name of Jesus, I'm telling you they will die. Watakufa. Na ule mtu amekufa akiwa nini? Mwenye? Eh? Ameenda wapi? Nani amempeleka hapo? Ni nani? Siuongee, ni nani? Hii ndiyo kazi ulitumwa kufanya? Hii ndiyo kazi ulitumwa kufanya? So, Yesu anakuja kuokoa. Wewe unamnyang'anya hawa kuokoa, unawatuma kuzimu. Are you not fighting with God? No, let us talk. Let us agree. Yesu alikuja kufanya nini duniani? Kutafuta na kuokoa walio potea. Walio potea ni wale hawakubaliani na neno ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasema wacheni na wao wakae. The last day mwenyewe atakuja kugawanya. Mbegu ile mzuri iende huku na ile baya iende kule. Lakini usikate. Wachana nao. Wewe, because many Christians are making this prayer because of fear that hii mtu akiishi ataweza nipiga ama anaweza kuninyang'anya baraka zangu. It's because of fear. Na hawa ni watu wanashida na relationship na Mungu. Because the relationship is not strong. Those who have strong relationship with God, they talk less of enemy, but they talk more about Jesus. Wewe ni mtumishi wa nani? I cut, I bind, I bury, nazika. Tena akiwa hai, nashikanisha na kikingi ya stima. Kaa hapo, nashikanisha. Nani aliwini huyu to hell? Nani aliwini huyu to heaven? Vitabu zinaandikwa. Mungu anaweka vitabu. Mwenye anapeleka huyu kuzimu, mwenye anapeleka huyu binguni. Ndio siku ya mwisho tukalipa. Nani? Hiyo siku. Ukuta yake ni next. Kiomba unashika ukuta. The name of Jesus. Ukuta hii waangukie mkilala. Wacha ujinga. Geukia mtu mwambie koma. Muulize wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu ama shetani? Tell us you are a servant of. Na Yesu mwenyewe alisema Mathayo 5:43-48. Let us read the Bible. Yesu alisemaje? Maneno ya Yesu mwenyewe mwenye hii kazi alisemaje? Matthew 5. Bana mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Hapo ndipo sasa mbichi na zile zimeiva zitagawanywa. Vitabu zikifunguliwa. Maandiko nasema, you have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. Kwanza Yesu aliwaambia vizuri. Najua mlifundishwa na sheria za Musa
na sheria za kitambo mkaambiwa penda jirani yako lakini chukia adui yako. Na Yesu nani anaongea maneno? Nataka kuuliza swali. Kama uko na Bible, ukiangalia maneno yameandikwa na red color. Si ndio? Kumaanisha nani alisema? Eh? Please na nyinyi mwa mnaniongelesha. Ha? Who said this? Aya, simama tu tusome tusikie alisemaje. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemy. Nani anasema hiyo? Eh? Okay. Love your enemy. Bless those who curse you. Do good to those who hate you. And pray for those who spiritually use you and persecute you, that you may be the son of your Father in heaven. So ukitaka kuwa mwana wa Mungu, penda adui yako na umuombe. Huyo mtu ana kuishi mabaya, ukiamka asubuhi waelekeze mikono, waambie Mungu ninawabariki, wasamehe kwa sababu hawajui wanachofanya, wanachosema. Bless them, Lord. Inasema, for he makes his son to rise on the evil and on good. Na anatuma mvua kwa wabaya na wazuri. Kama wewe utapenda wale wanakupenda, uko na thawabu gani? Hata tax collectors wanafanya the same. Na ukisalimia ndugu yako peke yake, basi, what do you do more than others? Do not even tax collectors do the same? Therefore, you shall be perfect as your Father in heaven is perfect. Put your hands for Jesus Christ. Nataka tulee kizazi cha watumishi wa Mungu hapa ambao hawana story na mambo ya maadui. Hata ukataliwe, utukanwe, waseme nini? Be silent. The best weapon to fight, in case they fight, strengthen your relationship with God. And then number two, go silent. Why? Wakati unaenda silent, kuna mtu anaongea, anaitwa D-G-O-D. He begins to talk. When I go silent, God speak. Lakini wakati wana bisha na wewe unaanza kuongea, huyu ananyamaza. Anasema basi wacha tuone. Anakuachia. Can you defend yourself? No. You better be silent and work on your relationship with God. Ikizidi, enda kwa prayer. Spiritually, tumia tu spiritual weapons peke yake. Usiweke jina ya mtu, usione mtu. Maroho yote, every forces rising against the church, be silenced in the name of Jesus. Speak, aiming Satan, not man. Siku hizi kanisani, sahi tukisema kila mtu anze kuomba na usikize maombi watu wanafanya, unakuta wanataja majina ya watu. Eh, Mbeneka, kwa jina la Yesu utaniona, kwa jina la Yesu kufa, kufa, fire, fire. Hata fire yenyewe haiko kwa mdomo, anasema fire mwisho anashikwa na homa. Badala ya ule ashikwa na fire, yeye ndiye anashikwa na homa. Kesho anakuja prayer line, pastor pray for me, kifua inauma. Ambia mtu chanuka. Pigana na shetani. Wewe ni mtu wa kiroho. Kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi, hakuna silaha iliyotangazwa kinyume chako itafaulu. Unaongopa nini? What is your confidence? My confidence
is in the promises of God. Na ahadi za Mungu zinajiteteanga zenyewe, azitetewi. God's promises fight for themselves. 1 John 4:4. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye nje. Philippians 1:6. Unaogopa shetani akumalize? Unaogopa wakate destiny yako? Maandiko nasema kazi jema aliyoanzisha ndani yako, yeye mwenyewe, si shetani, si jirani, aliyeanzisha kazi jema ndani yako ataikamilisha. Philippians 1:6. No weapon. Hey, my God. Isaiah 50:17. No weapon formed against you shall prosper. So we kama unajua hii neno, una worship Mungu na unaenda kulala starehe. Niliye muamini, angalia maneno ya Paulo kitabu cha Timotheo. For the one have believed him is faithful, he shall make it come to pass. Na Paulo ana relax. Many Christians are fighting wrong battle because fighting the wrong enemy because they lack knowledge. Awajui adui ni nani? Number two, kwa sababu ya uoga, they fear. Wanaogopa. Maandiko yenyewe yanasema tusiache mchawi aishi. So huyu mtu akikaa hapa atasumbua watoto wetu. Uoga. So anaanza kuomba wrong prayer because ana lack knowledge. Maandiko inasemaje hapa? Kwa sababu umekataa knowledge, na mimi nimekukataa kama mtumishi wangu. Because you've refused knowledge, I reject you as my servant. So endelea tu kuomba wrong prayer, wrong meditation, wrong thinking, wrong perception of your enemy, this and that. The end result, God will reject you as his servant. Because lack of knowledge is not an excuse before God. Ignorance is not an excuse. Kaa chini. Asante Yesu. Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Uliza mtu wewe ni mtumishi wa nani? Najua anakumbuka ile maombi aliomba asubuhi. Anakumbuka hata karatasi alikuwa ameandika ako nayo. Iko kwa mfuko. Jirani wa juu, jirani wa chini, jirani wa pande hii. Ako na hiyo karatasi hapa. Na wote anafieka akipeleka kuzimu. Ndio msema kweli. Amen. Ndio msema kweli. Don't fear Satan. Maandiko unasema msiogope. Mimi nilikuweko hapo duniani. John 16:33. Ninawaambia haya, msitiwe hofu. Maana mimi nilikuwa na nikashinda. Kumaanisha hata nyinyi mtashinda ulimwengu. Hallelujah. Now let me tell you, hata ukikataa na uzidi kufieka, opposition zote zinakusurround. Nilikuambia Mungu atatoa. They will always remain there until Yesu akuje. Maana the beauty of our Christianity is
victory in the midst of opposition. The beauty of our Christianity is day by day victory in the midst of opposition. Mungu anafurahianga sana wakati ule, angalia hapa, umezungukwa na turoho. Wendiye huyu, umezungukwa na maroho. Inasema awendi, lakini wewe unasema ninaenda. Kuja mwendwa, simama hapa. Kuja nikutumie. Funga, ingia katikati. Huyu yuko na white. Nataka hiyo white, maana ina represent Jesus. Ina represent katikati. Shikaneni mkono. Na yeye hii white ina represent mtu ako na Yesu. Okay. Lakini maanishi ati Yesu anavaanga mavazi ya white. Don't misunderstand me. Now, utamu wa wokovu ndio hii. Ushindi katikati ya upinzani ndio utamu ya wokovu kule mbinguni. Bwana asifiwe. So, huyu anasema nitafika hapa destiny nikiwa tajiri. Na hawa forces, maroho, spirit inasema ukataliwe. Ukuwa mgonjwa, usitoke hapa umekanyanga, hata kesho usiamke. Huyo anasema unajua ile thoughts, ile ma thoughts ya kishetani. Anasema na sisi tunaiba mali yake yote. Ndiyo sasa akili zake akimbize kwa mali, asahau na Yesu. Wanaenda kotini, wanaweka kesi kwa shamba. Huu mwingine naye anasema, naye nini ingine? Saidia shetani kufikiria. Kwa mfano? Atafanikiwa. Na hii ingine? Hii roho ingine inasema? Lakini naye mtumishi wa Mungu anasema, nitachomoka, nitafika, nikiwa salama. Okay? Naye malaika wa Mungu anamshika mkono. Anamwambia twende. Simunakataa, simukatae. Lakini mkatae tu, lakini muachirie kipolepole. Unaona? Aya, weka mkono, usiachirie mkono. Shikanisha tu. Kujeni. Tunaenda ama 20? Shikilia hapa. Tumefika ama hatujafika? Pigia Yesu makelele. That is the beauty of Christian life. Ushindi katikati ya opposition. Mwishowe lakini hii unasimama hapa ukisikia pande hii wanasema uendi, unasema siendi aje. Sasa una spend time hapo ukibishana na mtu, umeanza kupoteza masaa. Inaenda focus yako ni kule unaenda. We focus pale Hebrews 12 verse 2. Fix your eyes on Jesus, the holder and finisher of your faith and journey. Hallelujah. Kazi ya hawa wanakuzunguka si yako. We focus kwa Yesu. Watasema lakini haitawezekana. Utamu ya wokovu ni kushinda katikati ya opposition. So we kama utaki, inamaanisha you are moving wrong direction. Ukiona mtu apendi kupingwa, huyo sijui ni wa Yesu mgani. Furahia wakati ule unapingwa.
ukifurahia wakati ule kuna vitu inakudunga dunga pande hii. Unaamka hivi unachukua simu ukifikiria ni M-Pesa. Unakuta umetukanwa. Hey, puff. Asema thank you Jesus. Usijibu hizi kazi yako. Jirani anaingia. Fungua ama naingia na mlango. Mtoto wako jana alikuwa anajaza na mtoto wangu. Wewe. Usinyoshe mkono. We are sorry. It's okay. Thank you Jesus. Beauty of Christian life is victory in the midst of opposition. Geukia mtu mwambie utashinda. Kuanzia leo wewe ni mshindi. Usiwaangalie. Usibishane na mtu. Pigana na maroho. Muangalie Yesu paka ufike. Jina la Yesu Kristo. Amen. Amesema mwenyewe. Aleluya. Utaishi kitazama. Ni ujumbe wa Bwana. Aleluya. Utaishi tukitazama. Tazama. Ishi sasa kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe. Aleluya. Utaishi ukitazama. Thank you, Jesus. Work on your relationship. Don't work on people. Yesu alisema, mukikosewa, mukinenewa mabaya, work on yourself, not others. Because the Bible say, cast, inasema, ole wenu nyinyi, munaofanya hawa wachache wajikwae. So already mtu unapigana naye amelaaniwa. Unapigana na kiwete. Hey. Unayetaka kupigana naye amelaaniwa. Sasa unataka kuingia kwa vita ya Mungu fanye nini? Siwachane naye amalize kazi yake. Yesu alisema, when you are offended, work on yourself. The best weapon is to examine yourself. Am I right with God? They are talking this, they are saying this, this is happening. Am I right with Jesus? Your work is to work on yourself. As you leave this place today, work on your relationship with God. Jesus Christ Jesus Christ will work on what surrounds you, including your enemies. Amen. He will sort them out. Hallelujah. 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 There is power in the right knowledge. Kuinuke kanisa hapa ambayo haijui story ingine isipokuwa habari ya Yesu. Watumishi wa Mungu ambao hawajui habari ingine isipokuwa Yesu aliyesulubiwa na nafsi kwenda mbinguni, wagonjwa kupona, viwete kutembea. This is a church Jesus is looking for. Any other knowledge, I don't know.
I live for you to judge. But this is a word, final judgment. Love your enemy. Pray for them. Hallelujah.